Hiyo ni mambo ambaye tungependa tubadilishe. Otherwise, kwa mambo ya pale juu, Your Excellency, minaona watu jana wamekuwa mkutano pale Kisii. Minataka ni kuombe kitu moja. Hii mzee, Raila na hii timu yake, ni kama wamezeeka. Na amefika sasa ligi yetu. Wewe wachana nao. Wacha sisi tupimane na hii watu. Sababu mimi nikiona, weka Hilary hapa, Cheruiyot, nani hii viongozi ambaye wako hapa, hii watu hawatawezana hata na sisi, wachana na nyinyi. Sababu sisi tumewapima na tunawaangalia. Ile maneno wanasema ni maneno ya uchochezi. Wanachochea wananchi, wanaongea mambo ya chuki, lakini sisi tukinyamaza si eti sisi ni wajinga. Tunakuangalia. Na there are many leaders that you want to tell mambo ya kukua political hermaphrodites, muachane naye. Wewe Orengo, wewe Ongwae, haiwezi kuwa Jumatatu baka Jumanne uko kwa ofisi za serikali Nairobi. Unaomba barabara, hospitali, maji. Alafu ikifika weekend, unakuja kutukana the same government ambayo inaongezwa na William Ruto. Rigiji, sababu wewe ndio, sisi tunaamini kwa kusema ukweli. Wewe kuanzia leo, ukiona mtu kwa hiyo mkutano ya ujinga ya kutukana serikali, hapana kubalia yeye aingie kwa ofisi za serikali. Sababu, hiyo ni reality. If you don't recognize the government, then the government does not recognize you even. Ama namna gani? Uwezi kuwa ati leo uko kwa rally unasema sijui William Ruto, Rigathi, kitu gani? Alafu kesho Jumatatu tunakupata umepanga laini kwa ofisi ya PS, unataka kuombea watu wako maji. Maji enda kwa Raila akupatie. Ama nimesema vibaya? Si nimesema ukweli? Kwa hivyo tuheshimiane kidogo ili ikue tukimaliza uchaguzi we focus on meaningful things. Sasa wazungu wako tayari, investors wanataka kutengeneza factories ambaye itasaidia vijana wapate kazi. Badala ya tupange hiyo mambo, ati tunakaa chini sasa kupangia mzee ambaye amekataa kwenda mkutano, kwenda retire. Na wewe Raila, usione watu wanajaa kwa mkutano ufikiri wanataka kukuona. Wanakuja kuangalia hii mtu ambaye akubali matokeo kutoka 1970 anakaa namna gani. Si ati kuna kitu ya maana wanakuja kuangalia kwa hii mkutano yako. Kama wangekuwa na haja na wewe wangekupigia kura. Kura walikunyima. Sasa hivi wanakuja waangalie na hii kitu inakaa kitu. Anyway, wacha nisiseme zaidi kupita hapo. Your Excellency, tuko na viongozi ambao maybe nitawapatia dakika moja moja pia hao waseme, alafu nimuite governor akualike. Wa kwanza nitaanza na deputy governor, engineer Fred Kirui ambaye anatoka hapa Kipkelion. Kuja useme jambo kwa dakika moja, alafu tumwalike waziri pia. Karibu, tupige makofi engineer Fred. Asante sana. Naibu wa Rais wa Jamhuri ya Kenya, rafiki yangu Rigathi Gachagua.